Kwa majina naitwa Ekuwom, Ewoi. Mimi ni coordinator wa Turkana Council of Elders. Tumekuja kuhudhuria County Land Forum ambaye imeitishwa na waziri wa ardhi wa Turkana County. Ni muhimu yale mambo ambayo tumekuja kuongea. Tumefunzwa kuhusu sheria za nchi, kuhusu ardhi. Tumefunzwa kuhusu mikakati ambayo serikali ya kitaifa imefanya kwa ardhi na pia ile ya county imefanya kwa ardhi. Na pia sisi kama jamii tumepata nafasi ya kueleza vile ardhi yetu imesimamiwa. Kwa ufupi naweza sema hiyo forum imetupa nafasi ya kusemezana na kuelewana. Matokeo ya hii forum ni muhimu sababu tumeelewa yale mambo ambayo yalizuia kusajiliwa kwa ardhi. Na pia kwa upande wetu kama jamii tumeelewa ni namna gani tutasajili ardhi yetu kwa namna ambaye haiwezi lete fujo na pia kuondoa dhana kwamba tukisajili ardhi tutaipoteza. Kwa upande wa kusajili ardhi, baada ya kujadiliana na kuona sheria zote ambazo zimewekwa, tumeona kwamba priorities ama ile mipango ambayo iliwekwa na sheria haiambatani na matarajio yetu kama wafugaji, kama watu wa Turkana ambao ardhi yetu sasa iko na mtazamo zaidi kwa sababu ya zile rasilimali ama resources ambayo iko ndani, kama mafuta, kama maji ambayo ilipatikana kwa wingi, kama madini. Kwa hivyo sisi kama jamii tumepeana mapendekezo kwamba kwanza tufanyiwe civic education ili tuelewe ni nini tunaenda kufanya kutoka kwa raia mpaka kwa kiongozi. Alafu baada ya kufanya civic education, tunapendekeza turudi tukae kama jamii, tutengeneze sheria za kusimamia ardhi na pia tueleze mipaka zetu za nje na ndani ya hiyo sheria. Tukishamaliza, tukikubaliana kwa sheria, ndio turudi tuanze mpango ya kurejista ardhi. Hivyo tutazuia mizozo ndani ya usajili wa ardhi. Kwa upande wa yale mambo ambayo yanaendelea ndani ya ardhi yetu, kuna mambo ya lapset ambayo inahitaji ardhi, kuna mambo ya oil and gas ambayo inahitaji ardhi, kuna mambo ya matown ambayo inahitaji ardhi. Hii ardhi yote inatoka kwa ardhi ya wafugaji, lakini wafugaji hawajapewa kiupaumbele wajieleze, hawajaulizwa ni ardhi gani mtapeana. Na zaidi ya hiyo, wakati haya mambo yalikuwa yanaendelea ya hizi mipango mpya zinakuja, upande wa wafugaji serikali ilikuwa inatengeneza sheria zingine ambazo zinakuja kumanage ama kusimamia mambo ya ardhi. Hizo sheria hazikuzingatia maoni ya wafugaji. Sasa ndio tumeanza kuelewa zile sheria tulitengenezwa, kuna sheria zingine ambazo hazisaidii, ambazo tunaomba kama ni inawezekana zifutiliwe mbali. Sheria kama ile sheria ya Land Value Index ya 2019, unawezaje kusema ardhi hii yetu ambayo iko na gold, iko na oil, lapset inakuja kupitia, itakuwa na resort cities, iko na rasilimali kubwa kama mifugo na mambo mengine mengi, unawezaje kusema hiyo ni zero rated? Hatukubaliani na sheria zingine ambazo bunge ilitengeneza kuhusu ardhi yetu bila kutuuliza. Tungependekeza pia kwa upande wa national government tuwe na dialogue kati ya wafugaji na national government ili reforms ya sheria ifanywe ili iwe fair kwetu sisi, sababu sisi ni watu ambao tuko kwa nchi huru. Nchi huru yafaa izingatie usawa na haki ya raia wake.